Nalipa 6,000, lakini time yenye corona ili nini ilikuja tukaanza kulipa, akatukatia juu biashara obviously imekuwa chini, akatupunguzia ikakuwa 3,000. Kila mtu analipa nusu nusu. Uhusiano wake na ni mzuri sana juu hata unaona ni yetu amenini ametupunguzia rent, so meaning uhusiano yake na nini tenant ni mzuri sana. Naweza taka landlord wengine wapunguzie tenant rent, nini rent juu obvious biashara ziko chini. Mfanyi biashara niko na salon na niko na cosmetics. Sasa kwangu ni kushukuru Mungu kwa mwenye hii nyumba Francis, na kwa vile ametupatia nyumba, kwa vile kulikuja kukakua na huyu ugonjwa, alikuja akaniambia kwa vile kuna kaa anafaa tuongee na yeye atulipie nyumba. Sasa nashukuru Mungu kwa vile tumeona mkono wake, tumeona mkono wa Mungu. Kwa vile si wengi wanakatua nyumba ama kuabiwa wasilipe nyumba. Sasa tunashukuru, tunaona mkono wa Mungu. Sasa kwa nyumba nilikuwa nalipa 6,000, sasa nalipa 3,000. Alisema kwa vile ugonjwa utaendelea tutakaa, tutaona vile kutakuwa. Ukikuwa kuzuri tutaongea. Mimi ni mfanyabiashara hapa Nyanyuki. Sasa kulingana na vile hali iko, biashara imekuwa gumu juu ya hii ugonjwa imeingia ya corona. Sasa niliona tushirikiane na tenant wangu niwalijuzie nini? Niwalijie rent. Nikawapunguzia rent ile kila mtu analipaga pesa, nikawakatia walipe nusu. Niko na tenant 8. Juu nyumba moja ni mimi natumianga na ni bibi yangu anafanyianga biashara hapa. Duka iko hapa mbele yetu inaitwa Joy Shop. Na hiyo itakuwa kwa muda gani hiyo kukusa rent? Nimeanzia hii mwezi hii, hata wakitokea saa hii wamelipa nusu ya pesa ile mtu kila mtu analipanga. Na itaendelea mpaka mambo italiziumu mzuri. Wakati corona itaisha turudi mkasi irudi bila iko, ndio watakuja kulipa vile mtu analipanga. Lakini mimi ni mtu analipaga hata kodi kwa serikali, na nitakuwa naendelea kulipa juu nataka kuchagia hii Kenya yetu.